Tunawakaribisha wote ndugu wapendwa wanamuziki. Tunawaletea studio mpya hapa kwetu Ngongo. Na studio si nyingine ni Aka Music. Tunakaribisha wasanii, wanakwaya, hata kwa wale wote wanapenda muziki wa kisasa. Studio Aka Music imewaletea shule ya muziki. Wale wanapenda kujifunza kupiga gita, kinanda, hata kwa wale wanataka kujifunza kuimba. Tunawakaribisha nyote na kualika tunawaambia kwamba tuna shule ya muziki hapa kwetu Ngongo. Studio Aka Music inaleta maendeleo hapa kwetu Ngongo Meru. Karibuni nyote mpate muziki bora.